Salamu sikizeni huyo. La Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hapa mbele yako ni Abeli Esi Shiliwa, mwanafunzi wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Waislamu mmekuwa kwa miaka mingi sana mnatuambia tuje katika Uislamu ili tumwabudu Mwenyezi Mungu. Mimi nimejaribu kutafakari kidogo baada ya kusoma Qur'an. Kuna aya ambazo nataka nizisome hapa na wewe pia Muislamu uzitafakari pia kwa kina, alafu uniambie, je, ni sahihi mimi Mkristo nije ni muabudu Mungu mwenye uwezo sawa na mwanamke? Yani mwenye fikra, mwenye mtazamo sawa na mwanamke, mimi ninastahili kumwabudu huyo? Nisome Qur'ani sura ya 19, ile aya yake ya 19 taisoma. Hii ni surati Maryam, mama yake na Nabiullah Isa. Nasema hivi, Qur'ani sura 19 aya 19 mpaka 20. Nasema, malaika akasema, kama mimi ni mwenye kutumwa na Mola wako mlezi. Anaitwa Abeli Shiliwa, amekula school fees kwa ajili ya kukataa kusoma. Sasa amekuja kuingilia bahari ambayo hawezi kuogelea. Anasema Mungu wa Qur'ani anasema inamkinikaje awe na mwana hali hana mke. Alafu akalinganisha na Mariamu kusema kwamba nitapataje mwana na sina mume. Sasa akasema Mungu wa Uislamu eti ni mwanamke, yani kwa fikra yake mbovu. Lakini yeye amesahau kuwa Biblia inamuita yeye ni mke wa Mungu wake. Yeye mwenyewe ni mwanamke, ako hapa saizi huyo. Isaya 54 mstari wa 5. Kwa sababu muumba wako ni mume wako. Rudia tena. Kwa sababu muumba wako ni mume wako. Sasa yeye mwenyewe anazungumza kuhusu habari ya mwanamke, sijui Mariamu. Kumbe Biblia yenyewe yeye ni mwanamke, yeye ni mke wa Mungu wake. Kwanza angefaa kurekebisha hiyo. Alafu sisi Waislamu Mungu wetu hana mfano, hawezi kuwa mwanamke wala si mwanaume. Mungu hana mfano. 42 ngapi? 11. Soma. Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Mungu Allah ndio muumba mbingu na ardhi. Yeye amekumbieni wake zenu katika jinsi yenu. Excellent. Na wanyama nao akawaumbia wake zao katika jinsi moja na wao. Anakusindisheni kwa namna hii ya kuchanganyika dume na jike. Hakuna chochote mfano wake. Rudia tena. Hakuna chochote mfano wake. Rudia tena. Hakuna chochote mfano wake. Allah hana mfano. Biblia ndio inasema Mungu wenu ana tabia ya mwanamke kama ako maternity. Isaya 44 mstari wa 12. Isaya 42:14. Nadhani ni hiyo. Mara nyingi nimenyamaza kimya hapo. Siku nyingi nimenyamaza kimya. Mungu wa Biblia ya huyo Abeli Shiliwa kafiri huyo, Mungu wake sasa bandia, anasema mara mingi amenyamaza kimya. Nimenyamaza. Nikajizuia. Sasa nitapiga kelele kama mwanamke aliye katika kuzaa. Yani Mungu wake ndio anafanana na mwanamke, sio Allah wetu. Wewe vipi kafiri mkubwa wewe? Kuja kudanganya watu hapa. Sisi kidume cha Allah tuko hapa tunakonyorosha. Tena kwa kitabu anatumia kanisani. Angalia Mungu wake ana sifa gani. Yehova Matatani ukurasa 44. Sura ile tafuta. Wewe maga ugali, sito na maga mchuzi. Mungu Allah ni kiboko, Mungu hana makosa. Mungu hana makosa, hana kasoro yoyote. Angalia Mungu yako sifa yake. Yehova, soma. Yehova Mungu wa Biblia. Yehova Mungu ya Biblia ni huyo Abeli Shiliwa, kondoo mzima. Huyu ni kondoo hata si mtu. Ni Mungu mwenye matako. Mungu yake huyo ako na matako. Yani matako, makalio na tako yake iko nyuma yake. Kama alivyosema mwenyewe katika kitabu chake. Yani Mungu huyo ako na matako. Twende sasa ukurasa 184. Wao unachokoza halo, unasema Mungu anakaa kama mwanamke. Wale kitabu chako nje inasema Mungu wako ako na matako kama ya mbuzi. Tunakukoroga, ukikuja mbaya tunakuja mbaya, ukikuja vizuri tunakuja vizuri. Allah hana mfano. Qul wallahu ahad, he is one and only, Allahu samad, the eternal and absolute, lam yalid wa lam yulad, he begat not nor is he begotten, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mungu wetu hana mfano. Huyo Mungu unayemwabudu, angalia sifa yake. Yehova Matatani
184. Soma. Inasema Eh. Wakristo wote ni takataka za dunia. Huyu Abel Shilwa kitabu chake anasema yeye ni takataka ya dunia. Mwenye amejalia Wakristo hawa kuwa ni takataka, uchafu wa dunia. Kwanza Abel Shilwa ni takataka na uchafu wa dunia. Hawafai hata chembe. Haufai hata chembe. Paulo wa Tarso mwenyewe anasema, Paulo ambaye ni mtume wake huyu Abel Shilwa anasema sisi Wakristo ni takataka. Ni takataka. Wajinga, washenzi wa dunia. Na tamaa ya vyote imefanya sisi Wakristo kuwa ni takataka mbele ya Mungu Mwenyezi. Wewe ni kama takataka, kwa sababu kama unaita Allah Subhanahu wa Ta'ala unamuita ni mwanamke, basi wewe ni takataka. Ndio maana kitabu yako nasema wewe ni takataka za dunia. Ndio maana mtukana kila siku Mwenyezi Mungu kwenye kitabu chano na uangalie. Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 25. Angalia mnamuita Mungu nani? Wanakuja kutapika hapa kwenye TikTok na kudanganya. Wanafikiri Waislamu ni watu wa kudanganywa. Sisi hapa tunakunyorosha. Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 25. Sikiliza. Kitabu yako unatumia kanisani anamuita Mungu nani? Soma. Ungefaa kurekebisha kitabu chako kwanza. Wakorintho wa kwanza 1:25. Unafaa kurekebisha kitabu chako ambacho kila wakati kinamtukana Mwenyezi Mungu. Soma. Inasema kwa sababu upumbavu wa Mungu. Rudia tena. Kwa sababu upumbavu wa Mungu. Rudia tena. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu. Sasa wewe ulikuwa unataka Waislamu waache dini yao wakuja wafate Mungu wako ambao kila wakati mnamtukana mnaita mpumbavu. Wewe ndio mpumbavu mkubwa usiyekuwa na akili.